nasikia tamu kupendwa nawe. Tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. Maneno, maneno, tumeazoea. Vijineno, neno, tushazoea. Mpenzi wangu mkali, kwa nini naozu? Shepu yake mbaya, hivi naozu? Mtangaji malaya, waina wabusu nini wamegusa babaya? Na wakavu, lazima wachuchuma. Wamengia chakike, chakike. Wamengia chakike, chakike. Wamengia chakike, mpenzi yetu. Makukote, Mabutale, Don Mendes, Bajuni, H. Bajuni. Chumbani enesi, unipatia panado, kujenga za Messi, na mashuti ya Ronaldo, yani, ndani nikiri ya tu, anachukua, analoka, kwenye gari, anachukua, anachukua.